Jina langu mimi naitwa Mwacharo Wakubo. Mimi nilikuwa mbunge wa Taveta tangu mwaka wa 1974 mpaka 1979, na baada hivyo 79 mpaka 83 na 88 mpaka 92. Na kwa hivyo mambo ya Taita Taveta nilikuwa mmoja wapo ambao tulikuwa tunayapanga. Na hata ilipofika 2013 tulipokuwa tumeanza mambo ya kanti, nakumbuka nilikuwa mmoja wao wa wale wazee, tuliketi tukapanga vile tutataka kanti yetu iendeshwe, na tukakubaliana. Na tunashangaa ni kwamba watu ambao walikuwa hawako hapo ndani kwa sababu tu ya vyama vya kisiasa vimeanza, wanakuja tu wakijua kwamba chama ni chama, bila kujua kwamba chama kina misingi ya wananchi wa sehemu ile. Kwa hivyo tunavyosema ni kwamba wana uhuru wa kuja kufanya yao ya kisiasa, lakini yakiingilia ya culture wasiingilie. Yakiwa kama mila na desturi za wenyewe wasiingilie. Kwa sababu kama wakifanya hivyo, tukikasirika na tukirudi pale Wangoma. Wangoma ni wale skulls za wazee wa zamani tulikuwa tunaziweka kwenye mapango kote sehemu yote ya Taita Taveta. Na tukirudi hapo, tukianza kufanya kile kimila, wajue mambo yao yataharibika. Na vile vile kuna wengine wanakuja hapo wananunua mashamba yetu na plot zetu kwa njia ya nini, what I'm saying, kwa njia ya yani ukora, na vile vile kwa pupa. Wajue kwamba Taita Taveta population yetu ni kubwa na tunahitaji mahali pa kuishi. Na in fact sisi ndio ambao tumenyanyaswa zaidi katika Kenya, kwa sababu national park yetu ya Savo East and West imechukua 65% ya sehemu yetu. Na kwa hivyo sisi ndio tumefinyika zaidi katika makao, lakini yale makao kidogo tumepata, wanakuja wanatudanganya vipesa vyao, wanafikiria ati sisi tutaenda wapi. Kwa hivyo ningesema ya kwamba tukanye wale wananchi wenyewe ambao wanatuguza hizo maploti yao, wakome kabisa, kwa sababu watoto wao hatujui wataenda wapi. We are the most landless people in this country, kama watu wajui. Na kwa hivyo tungeomba kwamba ile tabia ya watu wengine kuja kutoka sehemu nyingine wanataka kunyakua mashamba yetu, waachane nayo. Wajue kwamba hapa tuna shida ya mashamba na lazima tukubaliane, watuheshimu. Na kitu kingine ambacho ningependa kuongeza ni kwamba vile vile kwa wananchi wetu ambao wanafanya hiyo mambo ya kuuzauza, wafikirie siku zijazo. Wasifikirie wewe wana watoto, wana wajukuu. Kwa hivyo tukome tabia za kuuzauza zile sehemu zetu.